birds in the sky. Ndege wa angani. He brought them to the man. Alimletea mwanadamu. To see what. So the man gave names to all livestock. Kwa hivyo mwanadamu akataja wanyama wote. The birds in the sky. Ndege wa angani. And all the wild animal. Na wanyama wote wa porini. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. Baada ya Mungu kuumba hao wanyama wote vitu vyote. After God creating all these animals and everything. Na alisha muumba Adam. And he had already created man. Number one, last Sunday tuliona ya kwamba wakati Mungu alileta Adamu ndani ya Edeni. Ya kwanza Jumapili iliyopita we saw that when God brought man. Akamweleza ya kwamba lima hii shamba, take care of the land and cultivate it. He told man lima hii shamba na ukaichunge. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. Akamweka hapo akamwambia kwamba shughulikia hii shamba, ulinde hii shamba. He placed them on the, in the garden and told them till the land and take care of it. Na ulime hii shamba. Take care of it. Na baada ya hapo, and after that, akamweleza sasa, he told him now, unaweza kula matunda yote ambayo iko kwa hii miti. You can now eat all the fruits in these trees. Mungu hakuanza kumwambia Adamu ya kwamba ukule matunda ambayo iko kwa miti. God did not tell Adam first to eat the fruits from the kabla trees. Kabla Adamu haja lima hiyo miti. Before Adam cultivating those kabla trees. Kabla Adamu haja palilia hiyo miti. Before Adam cultivating those trees. Kabla Adamu haja jishughulisha na hiyo miti. Before Adam taking care of those trees. Lakini baada ya Mungu kumwambia kwamba shughulikia vitu vyote ambavyo viko hapa. But after God telling him take care of everything that is here. Kwa sababu akishughulikia hizo vitu. Because when he has taken care of those things. Vitazalisha. They will bear fruit. Vitampea matunda. They will give you fruit. Wanyama watazaa na watampea maziwa. Animals will reproduce and give you milk. Ndio nikasema last Sunday. That's what I said on Sunday. Ya kwamba kazi ama huduma inatangulia malipo ama rewards. That work or ministry precedes rewards. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. Work come before the rewards. Kazi inakuja kabla ya tuzo. And many people in the church and in the kingdom of God. Na watu wengi katika kanisa katika ufalme wa Mungu. They want rewards. Wanataka tuzo. Wakati hawajafanya kazi. Before they haven't worked. Lakini huyu mwanadamu anamwambia kwanza fanya kazi. But this man was told you're going to work. Na baada ya kufanya kazi utakula matunda. And after working you're going to eat the fruit. Kwa lugha nyingine usipofanya kazi. In other words, without doing any work. Hautakula matunda. You won't eat any fruit. Hautakunywa maziwa. You won't drink any milk. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. The scripture which you have read now in Genesis chapter 2. Andiko tuliosoma sasa. Then Mungu amemletea Adamu wanyama wote na ndege wa angani. God brings Adam all the animals and all the birds. Mungu anasema ya kwamba. And he says, nione atawapea jina gani, how he will name them. Let me see the names he's going to give them. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. And God never saw Adam. Na Mungu hakuona Adamu. Naming animals or birds. Akiwataja wanyama na ndege. He never saw Adam name anything. Hakuona Adamu akitaja majina yote. But he brought those things before Adam. Lakini aliwaleta wanyama hao so that Adam can name them. Ili Adamu apatie majina. Why God did so? Ni sababu gani Mungu akafanya hivyo? Because God understood. Sababu Mungu alielewa. The capacity. Uwezo. Which he has placed in man. Ambao ameweka katika mwanadamu. Mungu alielewa uwezo. God understood the capacity. Nimeumba huyu mtu kwa mfano wangu. I have created this man in my image. Sijamuumba kwa mfano ya monkey, ya ngombe. I didn't create him in the form of a monkey or a donkey. Kwa mfano wangu. But I created him in my likeness. Na pumzi yangu ndio nilipumua kwa pua zake. My breath is what I placed in his nostrils. Nikusema na yeye ni Mungu mdogo. Meaning that he is a small God. Anayeishi ndani ya mwili. Living in a body. Na Mungu ameleta hizi vitu mbele ya huyo mtu. Now God brings all the animals before na the man. Na hajawahi kuona anapanga jina kitu chochote. And he has never seen the man naming anything. Kwa sababu Mungu alielewa mamlaka na uwezo. It's because God knew the authority and power. Ameweka ndani ya mwanadamu. He has placed in man. Na hiyo kazi ambayo alikuwa anamletea wanyama. And the task that he had brought to him. That is a ministry. Hiyo ndo huduma. Ni huduma. That is a ministry. Kwa sababu tulisema huduma ni nini? Because I've said what is ministry? Huduma ni kuhudumia wanadamu or to serve
people? Ministry is serving God or serving men? Uduma ni kutumikia wanadamu, kuwapea service. Ministry is serving men na kuserve Mungu and serving God. It means whatever you are able to do for somebody. Yamansa chochote unaweza kufanya. Any service you can offer to somebody, utumishi wote utafanyia mtu, that is a ministry. Hiyo ni uduma. And whatever you can do to God, na chochote unaweza mfanyia Mungu, it's a ministry. Ni uduma. And when God brought animals before Adam, na wakati Mungu alileta wanyama wao mbele Adam, that was a ministry. Hiyo ilikuwa uduma. Praise be the name of Jesus. Bwana sifiwe. And God knew this man has ability. Na Mungu alijua mwanadamu huyu ako na uwezo. I know what I have placed inside this person. Najua kile nimeweka ndani ya mtu huyu. I know the capacity I have put in this person. Najua uwezo nimeweka ndani ya mtu huyu. He is able to sing. Ako na uwezo. He is able to counsel people. Is able to counsel people. Akona uwezo kushauri watu. Is able to invite people. Akona uwezo kualika watu. Is able to convince people. Akona uwezo kushawishi watu. Is able to teach people. Akona uwezo kufunza watu. I know the ability which I've placed inside him. Najua uwezo nimeweka ndani yake. And every person, na kila mtu, there is something which God has placed in you. Kuna kitu Mungu ameweka ndani mwako. And whatever God has placed in you, na chochote Mungu ameweka ndani mwako, is to serve humanity, na kutumikia wanadamu, and to serve God, na kutumikia Mungu. And any time you use your capacity, na wakati wote utatumia uwezo wako, to serve other people, kutumikia watu wengine, that is a ministry which you are doing. Hiyo ni huduma unafanya. Praise be the name of Jesus. Bwana sifiwe. And that is among the reason why, na hiyo ni miongoni wa sababu, God created you. Mungu alikuumba. Because after God have created Adam, sababu baada Mungu kumuumba Adam, he placed him in garden. Alimweka katika bustani. Take care of this garden. Chunga bustani hili. Cultivate it. Ukaipalilie. When you cultivate it, wakati utaipalilia, you shall eat fruits on it. Utakula matunda toka ya toka. Then he brought the animals. Ndipo akaleta tena wanyama. Name these animals. Wapatie majina. And the Bible say, na Biblia nasema, the name which he named these animals, jina lolote alitaja wanyama hao, it remained like that. Ilibaki ilivyo. God didn't change it. Mungu hakubadilisha. Praise be the name of Jesus. Bwana sifiwe. That means God believe you in you. Maanisha Mungu anakuaminia. God trusts you. Anakuaminia. For whatever you want to do here on earth. Kwa chochote anataka ufanye hapa duniani. Every work which God want to do on earth. Chochote Mungu anataka kufanya duniani. He have trusted us to do it. Ametuaminia tukavifanye. Because he has given us ability. Sababu ametupatia uwezo. Hallelujah. Hallelujah. The same way as he brought us in this church, hivyo hivyo ametuleta hapa kanisani, each person in this place, kila mtu mahali hapa, you have a ministry to offer in this place. Uko na huduma ya kutoa katika kanisa hili. You have a ministry to offer to each other. Uko na huduma ya kufanya kila mtu. Praise be the name of Jesus. Bwana sifiwe. The other day I've said, siku nyingine nikasema hivi, no person who have been brought to church, hakuna yeyote ameletwa kanisani, just to heat chairs. Awe tu hapo kupasha viti moto. All of us, we are workers. Sisi wote ni watenda kazi. Now, sasa, why God brought those animal and birds before him? Sababu gani Mungu akawaleta wanyama hao na ndege hao kwake Adamu? And told him to name them. Na akamuelezea ataje majina, apatie majina. Because that was a ministry. Sababu hiyo ilikuwa huduma. He didn't create man just to be there to eat and to sleep. Hakumuumba mwanadamu tu awe hapo ale alale. But he created us, lakini alituumba, so that we can serve, ili tukatumikie. Last time we go through the scripture which said, Jumapili iliyopita tulipitia andiko linalosema, I will put distinctions, kwamba nitaweka utofauti, those who serve me, kati ya wanaonitumikia and do not serve me, na wasionitumikia. It means when God call us to serve, to service, yamaanisha wakati Mungu anatuita katika huduma. When God call us in ministry, wakati Mungu anatuita katika huduma, because uduma, he want to distinguish us with the rest of the people, ni sababu anataka kututofautisha na wengineo. That's why he said, my people shall be the heads. Ndio maana akasema kwamba watu wangu watakuwa vichwa.
We are not going to be the heads in the kingdom of God. Just because we are born again. But because we understand the purpose, the reason behind our existence. He created us so that we can worship him, number one. He created us so that we can have fellowship with him. He created us so that we may have ministry. Praise be the name of Jesus. And through our ministry, which are service, which are service to him, he distinguished us with the people of the world. It means it's your service in the kingdom, which you offer either people or gods, which will make God to put you in front line. But when you are not serving, when you are not doing any ministry, there is no reason for God to distinguish you. And in our ministry, there are many areas which we can affect the church. Kuna eneo nyingi ambazo unaweza guza kanisa. In other words, ministry is a God call to each person. Kwa maneno mengine, utuma ni wito wa Mungu kwa kila mtu. To be involved, ajihusishe in his work, katika kazi yake, by serving people, kwa kutumikia watu, by offering service, kwa kutoa utumishi to them, kwao. Our ministry or support in the church can be in many areas. Number one, you can pray for the work of God. You can pray for servants of God. You can encourage those who are down. Praise be the name of Jesus. You can encourage somebody. You can support them in their dark season. Those are the ministry which offer to each other. Hallelujah. Hallelujah. Number three. Support your church through your normal giving. Kusupport kanisa kupitia utoaji wako wa kawaida. Through your sacrificial giving. Kupitia dhabihu zako. Through your tithes. Kupitia zaka zako. Support church activities. Kushikilia mambo ya kanisa. And serve in various departments. Na kutumika katika department tofauti tofauti. Those are the areas which you can offer your ministry. Hizo ni eneo ambazo unaweza toa utumishi wako. In your church. Katika kanisa. Why I'm telling you this? Sababu gani naeleza? Because we have to go to practical now. Sababu tunapaswa sasa tuende kwa matendo. Of doing ministry. Ya kufanya mambo. Because these are not information which the Holy Spirit has brought to us. Sababu hizi si ujuzi tu ambazo Roho Mtakatifu ametuletea. Sio ufahamu. Si ufahamu tu ambao Roho Mtakatifu. Lakini anataka iwe hali yetu. Lakini he wants it to be our daily routine. That's why we are talking about practical way of doing ministry in your church, in your local church. For us to be practical in our ministry, we have to understand the vision and mandate of our church. You cannot be effective member. You cannot offer a ministry which will propel your church to another level, which when you don't understand the vision and mandate of your church. Wakati haujaelewa kusudi na maono ya kanisa lako. We have to understand every church has its vision and mandate given to them. Yatupasa tuelewe kwamba kila kanisa iko na maono ambayo imepatiwa. In the same way as this 12 tribe, kama hivyo kabila 12 ya Israel, the same way the 12 tribes of Israel, kila kabila ina function yake, ina kazi yake, ina baraka zake. Every tribe had its function and its work. We have to understand every church, yatupasa tuelewe katika kanisa, it has a given mission, a mandate. Kila kanisa imepatiwa mamlaka na maono tofauti. And for that vision to be accomplished, na ili maono hayo itimizwe, all the members must be involved.
kila washiriki wa kanisa hilo lazima jihusishe. But you cannot be involved in an activity. Lakini uweze usika katika kazi hiyo. When you don't know the vision and mandate given to you. Wakati hujafahamu maono na mamlaka umepatiwa. What is our vision? Maono yetu ni gani? Can somebody tell us our vision? Mtu anaweza tuelezea maono yetu? Can you bring it there? Because if you want to serve, sababu ikiwa unataka your ministry katika huduma yako, katika kanisa lako, to be involved in the mission and the vision of your church. Lazima ujihusishe kwa maono ya kanisa lako. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. Remember the 12 disciples of Jesus. Kumbuka wafuasi 12 wa Yesu. They involved themselves in the ministry of Jesus. Walijihusisha katika huduma ya Yesu. We are called disciples of Jesus. Ndio maana kaitwa wafuasi wa Yesu. Because a disciple is a follower of somebody. Sababu mwanafunzi ni mfuasi wa mtu. A disciple is a student of somebody. Mfuasi ni mwanafunzi wa mtu. And a student na mwanafunzi will do what his master do. Atafanya kile mkuu wake anafanya. And for us, na ili sisi, to offer our service, tutoe huduma yetu, we must understand what is our vision. Lazima tuelewe maono yetu ni gani. As we gather in this place, tunavyokusanyika mahali hapa, what are the expectation of God to this group? Matarajio ya Mungu ni yapi katika kundi hili? What God expects us to do for him? Mungu anatarajia tumfanye nini? Because church doesn't do what they want to do. Sababu kanisa litafanya lile ambalo linataka kufanya. But we do what God call us to do. Lakini litafanya lile Mungu ametuita tukafanye. In the same way, we don't live the way we want to live. Hivyo hivyo tu atuishi jinsi tunataka kuishi. But we live within the mandate, the reason why he created us. Lakini tunaishi ndani ya sababu ya kuumba kwetu. Hallelujah. Now, this is our vision. Can we read together? Tusome pamoja maono yetu. I want you people to read there. 1, 2, 3. Welcome the community with open arms to train an army of people who are passionate about living out God's purpose for their lives. To then give that army an outlet for sharing the love of Christ through outreach and missions. Welcome the community with an open arms. Kukaribisha jamii na mikono iliyo wazi. In other words, we are not calling this place to be just here. Kwa maneno mengine, atuitu mali hapa, to be satisfied as we are in this place. Tuwe tumo hapa jinsi tulivyo hapa sasa. But we are called to welcome other people. Lakini tumeitwa tukaribisha watu wengine. The people who don't know Jesus. Wale ambao hawamfahamu Yesu. The people who have never heard about Jesus. Wale ambao hawajaisikia kuhusu Yesu. Our vision is to open our arms. Maono yetu ni kufungua mikono. And to welcome those people. Na kukaribisha watu hao. We live with them in our estate. Tunaishi na wao katika maeneo yetu. We work with them in the same offices. Tunafanya kazi nao katika ofisi moja. We do with them the same business. Tunafanya na wao biashara moja. They are our colleague. Wao ni watendaji wateja kazi pamoja nasi. They are our friends. Wao ni marafiki zetu. And the mission given to us. Na maono tuliyopatiwa is to welcome the community. Ni kukaribisha jamii yote. Not just to be satisfied. Si kutosheka tu. When we looked at each other. Wakati tunatazamana, we are complete. Hallelujah. Tumetosheka. But we have to go out there. Lakini hatupasa tuende kule nje. There are people who are dying in sin. Kuna watu wanaokufa katika dhambi. Our vision is to welcome the community. Sasa maono yetu ni kukaribisha jamii. Not to make them our slaves. Si kuwafanya wao watumwa kwetu. Not to make them our people. Si kuwafanya wao watu wetu. But to make them the people of Jesus. Lakini kuwafanya wao watu wa Yesu. Go he to the nation. Enendeni kwa mataifa. And make all people of the nation. Na mwafanye watu wote wa mataifa. To be my disciples. Wawe wanafunzi wangu. We are not welcoming them. To be the people of Shekinah. Wawe watu wa Shekinah. But we bring them, we welcome them. Kini tunawaleta, tunawaalika. To be the follower. Wawe wafuasi. To be the people of Jesus. Wawe watu wa Yesu. Because we Shekinah. Sababu sisi Shekinah. We have never died for anybody. Hatujawahi kufa kwa ajili ya mtu yeyote. But it's Jesus who died for those people. Lakini ni Yesu tu alikufa. Who are living in sin. Ambao wanaishi katika dhambi. Who are living in problem.
who are living in limitation. Jesus died for them. Yes, and he redeemed them through his blood. There is a provision for them to heal them, to restore their life, to bless them. There is that provision which Jesus has already prepared for them. Even when they are suffering out there, they are hopeless. But Jesus has provided hope for them. Jesus has redeemed them. Yesu amewakomboa. We are not calling them in this place so that they may be the people of Lebon, so that they may be the people of Pastor Patrick. No, we are calling them because we know Jesus died for them. Yesu alikufa kwa ajili yao. Jesus paid for their sin. Yesu alilipia dhambi zao. They are not supposed to die in their sin. Hapasi kukufa na dhambi zao. And to go to hell. Na waende jehanamu. When Jesus has already paid for them. Wakati Yesu alilipia. That's why we open our hand. Ndio maana tunafungua mikono yetu. And we welcome them. Na tunawaalika. My brother, you are not going to die in sin. Ndugu yangu utakufa katika dhambi. Hell is not your destination. Jehanamu si hatima yako. Because Jesus has paid already for you. Sababu Yesu ashakulipa. We welcome these people. Tunakaribisha watu hawa. So that they can follow Jesus. Ili wamkamfuate Yesu. For everlasting life together with Jesus. Kwa maisha umilele pamoja na Yesu. When we send you to invite people, tunapowatuma kualika watu. We are not sending you to invite people to be our people. Hatuwaaliki kualika watu wawe watu wetu. Because Jesus sent us. Sababu Yesu alitutuma. Go ye to the nations. Endeneni kwa mataifa. Nations mean people of all tribes. Mataifa na maisha wa kabila zote. Go to Kikuyu, go to Kalenjin, go to Masai, go to those people, enda kwa watu hao wote, and bring them to me, na mkawalete kwangu, to be my people, because I died those tribes, kwa sababu nilifia hizo makabila zote, because I died for all those tribes. Now welcome the community kukaribisha jamii with an open arm, na mikono iliyo wazi, to train an army, kufunza jeshi of people who are passionate, ya watu ambao wako na hamu, about living, ya kuishi out God's purposes, makusudi yake Mungu, for their lives, kwa maisha yao. We are here, tuko hapa, not to make our names, si kutengeneza jina yetu, but to train people, lakini kueleza, kufunza, to train you, kukufunza wewe. People who are passionate, watu ambao kuna hamu, they are passionate, they want to live, wako na hamu, wanatamani kuishi the purpose of God, makusudi ya Mungu, they want to live, wanataka kuishi according to the reason why God created them, kulingana sababu ambayo Mungu aliwaumba. An army of people, jeshi la watu, ambao wanataka kuishi, that want to live, wana msukumo ndani mwao, they have a push in them, wanatamani, they desire kuishi makusudi ya Mungu hapa duniani, to live the purposes of God here. Hawataki kuishi kama watu wengine. They don't want to live like other people. Hawataki kuishi kama watu wa hii dunia. They don't want to live like the people. Lakini wanataka kuishi kulingana na makusudi ya Mungu. But they want to associate themselves with the purposes of God. Wanataka kuhakikisha katika maisha yao. They want to ensure in their life. Siku zote za maisha yao hapa duniani. All the days of their lives here. Wanatenda matendo Mungu aliwatuma watende. They do the dealings God sent them to do. Watafikia watu ambao Mungu aliwatuma wafikie. To reach the people God sent them to reach. Wataishi maisha yao kumfurahisha Mungu. To live their lives to please God. Ambaye amewapea uhai. That has given them life. We are here to train those people. We have been called to kufunza watu hao. So that they can live. Ili waishi. The purpose of God. Makusudi ya Mungu. By telling you. Kwa kukufunza. One of the reasons why you exist is to worship God. He could not worship himself. I gave you an example the other day. I was kutengeneza kitu
You can't create something, make something. Unatengeneza kitu. You make something. Then wewe mwenyewe unaangalia unaanza kujisifu. Then you look at mimi ni wa ajabu sana. Praising yourself that mimi ni wa ajabu. You cannot do that. Hauwezi fanya hivyo. And God, after you have created everything, na Mungu baada kuumba kila kitu, he could not praise himself. Hange jisifu. He could not worship himself. Hange jiabudu. That's why he created us. Ndio maana alituumba. By looking the creations, kwa kutazama viumbe. By looking what God has created, kwa kutazama kila kitu ambacho Mungu ameumba, we can come out. Tunaweza toka pale. And say you are powerful God. Tuseme wewe ni Mungu mwenye nguvu. None is like you God. Hakuna kukulinganisha na wewe. When I look the way you create the world. Ninapotazama jinsi umeumba dunia. When I look all the creations. Ninapotazama viumbe vyote. None is like you God. Hakuna anayefanana na you. You are above all other gods. Uko juu ya miungu mingine yote. Nobody can do things like you. Hakuna anaweza fanya hivi tu kama wewe. That become our worship. Hiyo inakuwa maabudu kwetu. That become our praise. Hiyo inakuwa sifa kwetu. Remember, it's the God who say, kumbuka yeye ndiye Mungu aliyesema, you will never share his glory with anybody. Hata shiriki tukufu wake na yeyote. It means God is seeking his glory. Namaanisha Mungu anatafuta utukufu wake. Mungu anatafuta sifa zake. God is looking for his praise. Mungu anapenda sifa sana. God loves praise. Ndio sababu anasema hata wai kugawa kuchangia utukufu wake na mtu mwingine yote. You never share his glory with anyone. Inamaanisha chochote mimi nimefanya. It means anything that I've done. Ni lazima ijulikane ni mimi nimekifanya. Has to be known that I'm the one. Ni lazima watangaze ni mimi nimekifanya. You have to proclaim sasa that Mungu I did it. Mungu ametuumba sisi. Because God created us. Ili tumuabudu. So that we can worship. Na ndio hapo tunaona ya kwamba welcome the community. The man we see that tunakaribisha jamii. With an open arms. Na mikono iliyo wazi. To train an army. Na kufunza jeshi. Of people. Ya watu who are passionate about living out kuishi God's purpose. Maksudi ya Mungu. Oh. Kuabudu Mungu ndio sababu nyumbaka. Worshiping God is the reason why. Hata kama nipitie namna gani. Hata niwe katika shida. Even if I'm in problems. Ninakuabudu Mungu wangu. I worship my God. Ninapumzi ndani mwangu. I have breath in me. Neno lako linasema. Your word says. Eri umbo anayeishi. Better a living dog kuliko simba ambao amekufa than a dead lion. Panatumaini kwa walio hai. There is hope for them. Hata kama niko kwa shida hii, even if I'm in this problem, ninajua wewe ndiye Mungu unayebadilisha season. I know you're the God who changes. Ninakuabudu kwa maisha yangu. I worship you in my life. Kwa sababu neno lako linasema, because the word says, na viumbe vyote vinavyopumzi and all the things vikusifu wewe, every creation that has kwa sababu ya pumzi ambayo inayo, because of the breath that I have. Hata kama nimefungiwa nyumba, even if my house has been locked, hata kama wamefukuza watoto kwa shule, even if they've chased, neno lako linasema, your word says, viumbe vyote vinavyopumzi all everyone that has breath to praise. Hata kama sina pesa, even if I don't have money, hata kama nililala nje, even if I slept out, hata kama sija kula, even if I've not eaten, ninakusifu kwa sababu nina pumzi. I praise you because I have breath of life. That are the people who are passionate. Hao ndio watu ambao wako na hamu to live God's purposes. Ya kuishi makusudi ya Mungu. Ameniumba ili niwe na uhusiano na yeye. He created me so that I can have a fellowship. Alikuwa anatembelea Adam kwa Eden kila jioni. He used to visit Adam in the garden. Hata kama napitia mateso namna gani, no matter how you pass, sitamwacha Mungu. Oh, ninahitaji uwepo wake. I need his presence. Kwa sababu uwepo wake ni kila kitu kwangu. Because his presence. Uwepo wake inaweza kubadilisha kila kitu. His presence can change everything. Ninakutamani Mungu wangu. I desire. Natamani uhusiano na wewe. I desire my fellowship. Kuliko watu 1000 waovu. Because the sorry. Ninahitaji uhusiano yangu na wewe. I need my fellowship with you. Kuliko waovu watajiri 1000. Better than thousands of evil people. Kwa sababu uwepo wako peke yako. Because your presence alone. Inaweza kubadilisha maisha yangu. Is able to change life. Ni uwepo wako wewe kwa maisha yangu. Your presence in my life. Itanifikisha kwa hatima ya maisha yangu. It will take me to my destiny. Itanifikisha kwa destination yangu. To take me to my destiny. Ni wewe tu hautawahi kuniacha. It is you will never forsake me. Ni wewe ulisema utakuwa nami kila siku ya maisha yangu. It is you will be in me. Lakini marafiki wataniacha wakati wa mateso. But my friends will leave me. Marafiki wataniacha wakati kila umenihakikishia. But hautaniacha kamwe. But you will never leave. Utakuwa pamoja nami.
You'll be together with me all the days of my life. Natamani usiano. I desire fellowship with you. Fellowship with him. Ushirikiano na wewe. Because you are passionate. Sababu kuna hamu. And we are here to train people. Tuko hapa kufunza watu. Who are passionate. Ambao kuna hamu. To live according the purpose, the will of God. Kuishi kulingana makusudi za Mungu. That's why we have not placed your faith. Demana atujaweka imani yako. Atujaweka imani yako ndani ya mafuta ya kujipaka. Atujaweka imani yako in anointing oil. Atujakwambia hii mafuta yetu iko na nguvu ya kuokoa. Ina uwezo wa kupea kazi. No. Atujakuelezea hii maji yetu tumeyombea. We haven't told that you have prayed for this water. Because we are training you. Sababu tunafunza. To live. To be passionate. Kukua na hamu. To live according to the purpose of God. Kuishi kulingana na makusudi ya Mungu. The blood of Jesus is enough. Damu ya Yesu imetosha. To cleanse your life. Kusafisha kutakasa maisha yako. The blood of Jesus. Damu ya Yesu. It's enough to cast out poverty in your life. Imetosha kuondoa umaskini maishani mwako. Not holy water. Si maji matakatifu. Not holy anointing. Si mafuta matakatifu. The blood of Jesus is enough. Lakini damu ya Yesu imetosha. And we are here to train an army of people. Na tuko hapa kufunza jeshi la watu. Who will go to their place of work. Ambao wataenda pale pao kwa kazi. They are not going to tell people. Hao taelezea watu mafuta ya pastor wetu kipata. No. That they anoint the pastor. We know the name of Jesus. But we proclaim the name of Jesus. Yes, ana uwezo ya kuponya. Yes, ana uwezo ya kuleta usalama ndani ya ndoa yako. Jesus has the ability to change. Yes, ana uwezo ya kusomesha watoto wako. Jesus has the power to Yes, ana uwezo ya kukimia mahitaji yako yote. Jesus is able to meet all your needs. Sio mafuta ya Pastor Lebo. Not the anointing of Pastor Lebo. Sio misumari ya inchi tatu. Not 3-inch nails. Sio misumari ya inchi tatu. Not 3-inch nails. Hatuja kuambia tuna misumari wende piga kwa mlango ya nyumba. We have not given you nails to go and nail in your house. You nail it in the walls. No, we are telling you Jesus. And we are here. That is our vision. Na tuko hapa, hiyo ndo maono yetu. We are not here to make money. Hatuko hapa kutengeneza pesa. We are not here to make money. Hatuko hapa kutengeneza pesa. We know how to make money. Tunajua jinsi ya kupata pesa. Before he called us to ministry, kabla hajatuita katika huduma, we used to make money. Tulikuwa tunatengeneza pesa. We are not in church to make money to you. Don't think you are here. We welcome you to church so that we can make money to you. We are here to train you. We are here to train you. So that you can live. Ili ukaishi. According to the purpose of God. Kulingana na makusudi ya Mungu. Pumzi uko nao ni ya Mungu. Na siku moja Mungu atakudai hiyo pumzi. And one day God will. Nilikupea miaka 30. We'll ask you, I gave you 30. Nilikupea miaka 100. I gave you 100. Nilikupea miaka 70. I gave you 70. Ili ufanye kazi yangu ndani ya Edeni yangu. So that you can do my work. Hii dunia ndio Edeni ya Mungu. This earth is the Eden. Vitu vyote viko hapa ni yeye aliviumba. The same way alituma Adam. Hivyo tu alivyotuma Adam. Shughulikia Edeni. Work on the garden. Palilia hiyo Edeni. Cultivate the garden. Ukiona uchafu toa. When you see that. Ukiona takataka toa. When you see. Ukiona mafunzo geni toa. When you see many weeds, remove them. Are you repeating what I'm saying? Ukiona mafunzo geni. When you say a lot of teachings. Ya misumari ya inchi saba. Of 3-inch nails. Haijalishi ni nani ameitaja. Toa hiyo haiko injili. Remove it. Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Jesus is the way, the truth and the life. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. That is why we are here. Ndio ndo maana tuko hapa. We have not invited you to make money to you. Hatujawalika mali hapa kutengeneza pesa kupitia nyinyi. You are not our commodity. No. Wewe si rasilimali yetu. Wewe sio bidhaa ambayo tunakuja kufinya finya tafute pesa kwako. You're not someone who can come to use and make money here. Kumtumikia Mungu na hela zako ni haki. Serving God with your money is. Kumtolea Mungu ni haki. It is a law. Kufanya kazi Mungu ni haki yako wewe. It is your it's ambao unajua kwamba yeye ndio anakupea nguvu ya kwenda kazini. It is the one who has given you the strength to nguvu kwa misuli kutembea. He's the one who has given you the strength to walk. Amekupea nguvu ya kunyangua mawe ujenge. He's the one who has given you the strength to lift stones and build. Mungu sio mambo ya kujadiliana. Now to give unto God is not something that you can negotiate. Watu wako na wako kwa pipe somewhere. Ni ma CEO.
How many are CEOs and are using pipes to... Lakini hawawezi kufanya kazi yoyote. Drops za maji ziko naingia kwa mili yao. Wanakulia kwa pipe. Sasa kama wewe kumtolea Mungu sio majadiliano. Now, amekupea uwezo akakuamsha asubuhi kwa kitanda. Ukaenda kazini. Akakupea nguvu. To give to God, it's not something majadiliano. Kumtolea Mungu si majadiliano. You come to appreciate your God. Unakuja kumshukuru Mungu wako. Who have given you the gift of life. Aliyekupatia pumzi. Who have sustained you. Aliyekushikilia. Who have given you strength. Aliyekupatia nguvu. You are not coming to bribe him. Haukuja kumpea kitu kidogo. You don't come to bribe him. That's why I told people in this place. The man lambia tuma. We don't give God Mungu so that he can give us. So that's atupatie. He has already given us. Asha tupatie. Daudi akasema. David said. Vyote ambao nimekuletea. All that I'm giving you. Ni wewe ulinipea. It is you giving. Maana hakuna kitu unaweza kumpatia Mungu. There's nothing that you can give unto ambao God. Mungu hakukupatia. That God has never given unto that you. Meant, it is kusema ya kwamba ninaleta hii kuzudi Mungu anibariki. Kwa hivyo mafikira yeye akupatia. That is not a mentality of true believer. Yes, mafikira Mungu. Whatever we drop in the altar of God, we appreciate what he has done for us. Everybody came on earth naked. What did you come with? What did you come with? Everything you have. God has given you. Now what can you give him because that he has not given you? Hello. Hello. Praise be the name of Jesus. Bonus feeling. And that is continue with our vision just to the end. Tuendele na maono. Go through it. Just read it. To then give that army sharing the love of Christ throughout our nations. Now, if our vision is to welcome community with an open arm, to train an army of people who are passionate about living out God's purposes for their lives, to then give them an army, an outlet, give them an opportunity for sharing the love of Christ through the outreach and missions. Kupatia jeshi hilo ya kufikia watu kule nje kwa mataifa. What is the meaning of welcoming people, the community with an open arms? Maana ya kukaribisha jamii na mikono iliyo wazi. Number one, if you believe. Ya kwanza ikiwa unaamini. Shekina is your family, is your church. Kwamba Shekina ni kanisa lako, ni familia lako. We must have the same goal and vision. Unapasa tuwe na maono moja sote. Kama unaamini ya kwamba hili ndiyo kanisa lako. If you believe that this is, this is your family, hii ndo familia yangu. We must have the same vision. Tunapasa tuwe na maono. Hakuna mtu hapa anakuja kutegea kazi. Hatutegei kazi hapa. Tunakuja hapa. We come here. Ili tufikie wenzetu wako wiko inje. So that we can reach the people wa anti wetu. Our aunts. Wa ndugu zetu. Our brothers. Marafiki zetu. Our friends. Tunajua matendo yao. We know their tunajua things. Njia zao. We know their ways. Na tunajua mahali wanaelekea. And we know where they're going. Ni wa kuangamia. It's perish. We have to welcome them. Tatuwakaribishe. Praise be the name of Jesus. Bwana we must have the same vision. Ya tupasa tuwe na maono moja. Of going out there. Ya kuenda kule nje. And to fish people. Na kuavua watu. And to bring them in the house of God. Na waleta katika where they will be trained to. Ambapo watafunzwa tena. And then they will go out there. Now tena waende kule nje. Before Jesus come again. Kabla Yesu kuja tena. And most people think when they are called to serve God. Na watu wengi fikiri wakati wameitwa kumtumikia Mungu. They think like they are wasting their time. Wanaisi kwamba ni kama wanapoteza muda wao. In their mind they think the time I could be in the church or doing the work of God. Kwa mazo yao wanafikiri wakati ningekuwa kanisani nikifanya kazi ya Mungu. I could be doing my business, my work. Ningekuwa naendeleza biashara yangu, kazi yangu. What I believe is my dream. Ambao naamini ni ndoto yangu. That is what is the mind of many people. Hiyo ndo mawazo watu wengi. Wanafikiri ya kwamba wakijitolea kwa kazi ya Mungu. They think if they give themselves kufanya mapenzi ya Mungu. To do the will of God. Ni kama watachelewa kufanya mapenzi yao. Like they will
they delay doing their own will. Ni kama hawata achieve makusudi yao. It's like they won't achieve their. Lakini kitabu ya Mathayo 6:33 inasema je? But Matthew does, chapter 6. What does Matthew 6 say? Matthew 6:33. Matthew chapter 6 verses 33, what does it say? But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. Can you bring Swahili? Weka Swahili. You can read. Bali ufalme wake na haki yake. Na hayo yote mtazidishiwa. Praise be the name of Jesus. Bwana. Hapo ndio nimetoka kusema ya kwamba watu wengi wanafikiri ya kwamba wakijitolea kwa mambo ya Mungu. I've started by saying that many people think by giving themselves out to serve God. Mipango yao ya kimaisha itachelewa. The plans of life will delay. Mambo ambayo wanataka kukamilisha itachelewa. The things that they want to accomplish will delay. Lakini ukielewa hiyo andiko. But if you understand this scripture. Kwa kujihusisha na mambo ya ufalme wa Mungu. By associating yourself with the things. Kwa kutafuta kwanza ufalme mapenzi ya Mungu. By seeking the will of God. Because seeking the kingdom. Sababu kutafuta ufalme. It to seek the will of God. Ni kutafuta mapenzi ya Mungu. Kitu gani Mungu anataka kwangu? What is it that God wants from me? Anataka nimwabudu, anataka niwe na uhusiano naye. Wants me to worship him, he wants me to anataka nimtumikie. He wants me to. Hiyo ni mapenzi ya Mungu. That is the will of God. Anatafuta ujue hiyo mapenzi yake. Seek to know his will. Na ukishaijua, and when you know it, unaanza kuifanya. You can do it. Biblia inasema vitu vingine vyote. Now he says that everything else, Mungu ataviongeza kwako. God shall add them unto you. Mungu anajua kila kitu unahitaji. God knows everything that you need. Mungu anajua mahali gani unataka kufika. God knows he wants to take. Mungu anajua vitu gani unataka kukamilisha. God wants knows what he wants na to. Unapotembea na Mungu hawezi kuchelewa. And when you walk with God you'll never be late. Kwa sababu Mungu hachelewaki. Because God never delays. Mungu hajawahi kuchelewa. God will never be late. Hello? Hello. Manake ukiwa na mapenzi yake, meaning knowing his will, ukiwa unafanya mambo ya ufalme wake, and doing the things of his kingdom, anakuhakikishia kwamba mambo mengine yote, he assures you that everything else, hata mambo ambayo wewe haufikirie, even things that you don't think of, atayatenda kwako. He will do them and praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. But hii ndio mahali watu wengi wanasema nikijihusisha na mambo ya Mungu sana, but this is where many people say when they are, nitafungwa sana, I will delay my own things, na sitakuwa na uwezo ya kufanya, and I'll not have the ability. Mambo yangu. Things. Lakini nataka kila mmoja aelewe aliye hapa. But I want all of you to know here. Uliumbwa ili ufanye huduma. You were created to serve. Hapa duniani. Here on earth. Kwa Mungu. To God. Whatever you do out there. Chochote utafanya pale nje. Ambapo unakuta mtu ana shida. That you meet someone in problem. Si kwa sababu ni mtu ameokoka. Not because this person neighbor is. Neba wako ana shida, unafanya huduma yote. You do that you do to people. Lakini unafanyia watu. And whatever you do in his house. Na chochote unafanya katika. You do for him. Una. Because this is the house of God. Sababu hii ndio nyumba ya Mungu. And whatever you do in the house of God. Na kile utafanya katika nyumba ya Mungu. You do for God. Utamfanyia Mungu. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. And by doing your ministry, touching the life of people or the work of God. Na kwa kufanya dumu kuguza maisha ya watu. You are not wasting your time. Haupotezi muda wako. But you are maximizing your time. Lakini unatumia muda wako. Because God, sababu Mungu hawezi kuchelewa. Will never be late. Na anahakikisha kwamba nitaweka utofauti. And he assures that he'll put a distinction. Kati ya wale wanaonitumikia, amongst them that serve him, na wale wasionitumikia, and them that don't serve him. All we have our personal ambition or pursuit. Or vision. So tuko na vitu ambavyo tunafuatilia au maono yetu. But when we put God first, na wakati tunaweka Mungu kwanza, all the rest, kila kitu kingine, will be given to us. Kitaongezwa kwako. How do we open our arm, bring back our vision there? Turejeshe maono yetu pale. How do we welcome the community with an open arm? Tutakaribisha jamii yote na mikono iliyo wazi.
Because that is our vision. Sababu hiyo ndo maono yetu. That is our mission. We have to go out there. Hiyo ndo kazi tunapaswa tuende tufanye pale nje. Every person in this place. Kila mtu you have to go out there and fish people. Tunapaswa aende pale nje na kavue watu. Hallelujah. Hallelujah. Now, how we welcome the community? Je, tutakaribisha aje jamii? Welcome the community with an open arms. Tutakaribisha aje jamii na mikono iliyo wazi. We must develop tunapaswa tukuze a lovely heart. Maisha ya roho ya upendo. We must develop in us tunapaswa tukuze ndani mwetu roho ya upendo, a love filled heart. Hallelujah. Hallelujah. Kama tunataka tukamilishe maono Mungu ametuitia, to accomplish this vision that God has called us for, tutengeneze roho ya upendo. You have to make a heart that is filled with love. Ni lazima tuelewe ya kwamba you have to understand ni kwa sababu ya upendo ambao Mungu alikuwa nayo juu ya wanadamu. It is because of the love that God had for man. Alipenda wale watu. He loved those people. Lakini akaona hao watu watakufa ndani ya dhambi. And so these people will die in sin. Hao watu wametenganishwa na mahali mimi niliwaumbia wawe. These people have been separated from where I told them. Vitu vizuri niliwaumbia hawawezi kuviaccess tena. The good things are created for them, they can't access them. Mahali pazuri niliwatengenezea hawawezi kupaingia tena. The good places are prepared for them, they can't go there. Na mahali niliwaandalia maisha ya milele hawatakuwa huko tena. And the places are created for the eternal life. Kwa sababu ya upendo wake. Because of his love. Akaangalia mahali nafasi aliandalia hao watu. He looked at where these people are. Na mahali ambapo wanaishi. And where they live. Na mahali watapitisha umilele. And where they will live. Roho ya upendo iliyokuwa ndani ya Mungu. And the love that was in God. Akaamua kumtoa mwana wake. He decided to give his own son. Akaamua kusacrifice. He decided to sacrifice. Kwa sababu ya watu ambao walikuwa wataangamia. Because the people were going to perish. Kwa sababu ya watu ambao walikuwa wamepotea. Because of the people who are lost. Kwa sababu ya watu ambao destiny yao ilikuwa imesimama. Because people whose destiny had stopped. Hawa watu hawangi kamilisha chochote tena. These people couldn't accomplish anything. Hawa watu hawangi fika mahali popote. These people couldn't reach anywhere. Na hiyo roho ya upendo ya Mungu. And that heart of anaangalia mahali nimeandalia watu. He looked at where the na maisha ambao wanaishi. No, and the life they live on earth. Ni kama hiyo hadithi ya mwana mpotevu. It's like story of the prodigal son. Alikuwa akikula kwa nyumba ya baba yake kwa meza nzuri. He was dining in his father's house in a good place. Anasaviwa na watumishi wa baba yake. Being served by the servants of his father. Lakini wakati alienda katika inchi ya mbali. But when he went far place. Akaanza kuchangia chakula na nguruwe. And he started eating together with pigs. Akaanza kupitia mateso. He started passing through sufferings. Hallelujah. Hallelujah. Na Mungu anaangalia. Sasa God looks. Maisha nimeandalia watu. The life I prepared for this people. Mahali niliwatengenezea. The place I prepared for them. Sio huko. It is not where they're going. Ninajua kile nimewapangia. I know what I prepared for them. Kwa sababu ya upendo wake. Because of his love, akaamua kusacrifice. He decided to sacrifice. We cannot welcome the community. Hatuwezi karibisha jamii. When we don't have the hearts of love. Wakati hatuna moyo wa upendo. We must love people. Tunapaswa tupende watu. Because anybody you love, sababu yeyote utapenda, you are not ready to see him perish. Hauko tayari kumuona akiangamia. Yeyote ambaye unampenda, whoever you love, hautaki apitie shida. You don't want them to pass through suffering. Hautaki aangamie. You don't desire for them to perish. Na tayari sote tunajua. And all of us already know. Wale ambao hawajampokea Kristo. Them that have not received Christ. Haijalishi kazi nzuri wanafanya. Doesn't matter the good works they do. Haijalishi matendo ambayo wanafanya. Doesn't matter the good deeds they do. Mwisho yao ni katika moto ya milele. Their end is eternal fire. Na kwa sababu tunawapenda. And because we love them. Na tunajua pana mahali wanaandaliwa umilele. And we know there's a place for eternity. Ndio sababu tutawapenda. That is why we shall love. Ndio sababu tutawaendea. That is why we will go to ndugu yangu pana maisha mbemba kuliko haya. My brother, there's a better life. Yes, alishakalipa kwa sababu yako. Jesus already died for you. Kuna mtu anapiga ukahaba huko nje. There's someone under prostitution there. Na yeye kuweka anajua kwamba Mungu hawezi yeye Mungu hawezi kumkubali. And they know that to them the thing that God can't accept them. I used to preach to prostitutes. Nilikuwa nahubiria makahaba hao. Mungu anaweza kunikubali tena? And they asked me, can God accept me once more?
Nimetoa mimba saba. I've aborted 7 times. Nimeibia wanaume wengi. I've stolen from many men. Nimeharibu ndoa nyingi. I've destroyed many marriages. Mungu anaweza kunikubali? Can God really accept me again? Jesus loves you. Yesu anakupenda. Hiyo dhambi zote ulikuwa unafanya. All those sins that you are doing. Alishaka zilipia msalabani. You already ukimkubali siku ya leo. When you accept him today. Hiyo dhambi zote zitaondolewa. All those sins will be removed. Na wakati anakusamehe. And when he forgives, anasahau kila kitu. He forgets everything. Mambo yote yamekuwa mapya. All things are made new. Katika Kristo, in Jesus, mambo ya kale yamepita. The things of the past are gone. Mambo yote ulitenda. All the things that you did. Wale uliibia. Them you stole from. Wale uliua. Them that you killed. Wale uliharibu ndoa zao. Them you destroyed their marriages. Mambo yote yamepita. All things are past. Na mambo yote yamekuwa mapya. All things are made new. Haijalishi ulifanya nini. Doesn't matter what you did. Haijalishi uliingia kwa waganga. Doesn't matter you went to witches. Haijalishi ulifanya kitu gani. Doesn't matter what you did. Utakapompokea. When you receive it. Atasahau yale yote. He will forget na utakuwa kiumbe kipya. You will become a new creation. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. Nitakuwa kiumbe kipya. And I went to someone else. Hiyo na hiyo niliua watu. Yes, nitakuwa kiumbe kipya. Are you ready? Uko tayari? Because we love people. Sababu tunapenda watu. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. Welcome the community. Kukaribisha jamii. With an open arms. Na mikono iliyo wazi. We must cultivate the hearts of love. Tupendo. We must love people. Tunapaswa tupende watu. When you love somebody, unapopenda mtu, hautaki angamie. You don't want them to perish. How many colleagues of work tunajua maisha yao? Ni watu wangapi tunafanya kazi na wao and we know their lives. Baada ya miezi 6 ni lazima watembee kwa waganga. After 6 months have to go to a witch. Wanafanya mambo ya kila aina. And they do things of all manner. When we know what Jesus is able to do. Wakati tunajua kile Yesu anaweza fanya. We have tested the power of Jesus in our life. Onja nguvu ya Yesu. We know how Jesus have delivered us. Since Yesu anaweza tukomboa. We know what Jesus has enabled us to do. Tunajua kile Yesu ametuwezesha tutimize. Hello. Hello. Wewe unatumika na huyo mtu anaenda kiasi kwa waganga. You serve with this person who anaishi maisha ambayo najua huyo mtu akianguka leo ni jename na muona. They live a life that you know if this person dies today. Maisha yako yote ni ushuhuda. Your life is testimony. Watoto wako wamesoma kimuujiza. Your children have studied to ulipata school miracle. Ulipata kazi kimuujiza. You got your work miraculously. Ulijenga nyumba kimuujiza. You built your house miraculously. Ulipata uwanja kimuujiza. You got that plot miraculously. Why tuache marafiki yetu tunatumika nao? You leave the friends who why tuache majirani wetu ambao tunajua? Why leave the neighbors that you know? Wakati tunajua yote yanawezekana na Yesu. When you know that everything is possible. Yesu alikufa kuvunja laana. Jesus came to break the curse. Inaoangamiza kwa familia yao. That causes families to kula watu kila miaka kwa familia zao. That kills people every year in their families. Tuwafanye uganga kila siku. And which doctor to their families? Wanaalika waganga to their families to wanakuja kufanya mazingombe kwa uwanja. They come to do things in the ya kutafuta ulinzi. To so that they can give protection. Na unajua kwamba Yesu anaweza. And you know that Jesus yeye is able. Mchungaji mwema. Jesus is a good shepherd. We have katupasa to welcome to akaribisha the community. Jamii yote to love kupitia upendo. When we love them tunapowapenda and we know which kind of life they live na tunajua maisha gani wanaishi we will reach to them tutawafikia. Heaven is too big for yourself. Mbinguni ni kubwa sana kwako peke yako. Na hii kazi ambayo iko hapa ya kumfanzia Mungu ni kubwa kwa sisi wenyewe tutosha tuwezi kumaliza. This work that we have of serving God we need more people to serve together with us. Tunahitaji watu wengi watumike pamoja na sisi. That's why I have said. The man amesema. We must develop tunapaswa tukuze a lovely heart upendo roho ya upendo and become friendly to people. Na tuwe na urafiki na watu. Despite their ways, their tribe, religion. Haijalishi kabila yao pale wametoka au dini yao and their social status na hali yao ya maisha.
We must become friendly. Listen to me, church. If you want to serve God in this ministry, and our vision is to welcome the community, you must become friendly. You are the one who changes your face in the morning and in the evening. You are just walking goodly, but when you meet, they meet someone, they change their face. You see them coming, and you're coming somewhere. When they see you, they just frown. You can't even greet them. Can you greet someone who has frowned their face? And you have many Christians like that. When these people, they frown, and they say they're going to heaven. Which heaven? God is love. When you have love, you won't be frowning at people. You won't be frowning to people without reason. Hello? Hello. Just if you are not friendly with people, now, ikiwa hauna urafiki na watu, utawakaribisha je? How will you welcome them? Hawajawahi kuona hata Yesu ndani mwako. They have never seen Jesus in you. Hata wengine wanasema, huyu mtu ni mchawi. Others hachikaki na mtu. Love every people. Huyu mtu, this person, sura mbaya, has a bad face. Uso kila wakati. They just frown every time. Utamkaribisha aje? Now how will we welcome them? We must be friendly. Tunapaswa tuwe na urafiki. Hello? Hello. If we want to welcome the community, ikiwa unataka kukaribisha jamii, we must be friendly. Tunapaswa uwe na urafiki. How are you? Ukoaje? You look good. Unapendeza. You are smart. Uko. I like your toes, your shoes. Napenda viatu vyako, napenda longi. Wow. Wow. Hallelujah. Hallelujah. You have to create that environment. Unapaswa utengeze anga hiyo. You prepare somebody. Unaandaa mtu. Itakuwaje tu kuje tuseme ausalimie yake mtu? You don't greet people. Yake naye ninakuwa kanisani. Are you a policeman? Policeman ndio anakuja anakuwa arrest na hata acheki na wewe. Askari is the one who comes to arrest you without laughing with you. Utaanzaje utakaribisha mtu namna gani? How will you welcome someone? Haumsalimii yake, haujui jina yake. You don't know their name, you never greet them. But you have to create that environment. Lakini unapaswa utengeneze anga. If you want to serve God. Ikiwa unataka kumtumikia Mungu. By doing the great commission. Kwa kufanya wito mkuu. By bringing the lost in his kingdom. Kwa kuleta walio katika ufalme wake. Lazima uwe na urafiki na watu. Cheka na mtu. Laugh with people. Salimia mtu. Greet people. Talimia tena. Tomorrow when they come, ongea greet them na yeye. Speak with them. Na baada tutamwambia. Ah, nakupewa naomba kwa wapi? Where do you? Ah, mimi siendake mahali. Oh, I don't go anywhere. Hai mambo ya makanisa hizi, mambo ya mambegu, mambegu, mamafuta hizi vitu ya mambo ya church imekuwa scam. Things of the church become scam. Unamsikiza tu na roho ya upendo. You just listen to them with the heart of love. Tunamwambia sio pasi, sio kanisa zote. And tell them it's not all churches. Kuna watu wameitwa na kuna watu wamejiita. Some people are called and some who call themselves. Mimi ninajua mahali. And that, but I know somewhere. Ukiniona gizi niko. You see the way I am. Mafunzo ya hiyo fasi. The teachings of that place. Je, imefanya maisha yangu hivi. Is what causes my life to be as kila it is. Kitu niko nayo mimi. Everything that I have. Ni Mungu amenisaidia. It is God who has helped me with. Twende na wewe. Let us go together. Ukikuwa disappointed. If you are disappointed. Usiwahi kuja tena. Never come again. Lakini najua hutakuwa disappointed. But I know you won't be disappointed. Huyu mtu anakuja na matarajio. Now this person comes with expectations. Na wakati hata kuja kusikia ibada ya vifunguo. And when he comes and he won't hear the hata sikia ibada ya udongo ya runda, mchanga ya runda. Of sand from Runda. Hata sikia misumari ya inchi tatu. They won't hear 3-inch nails. Hata sikia hii ni maji ya River Nile. They won't hear this is water ya Jordan, maji ya Jordan. Anapata tu injili ya Yesu. They just preach to the gospel of Christ. Huyo mtu atakaa hapa. That person will stay. Lakini siku ulianzana na ulikuwa rafiki. But the day you started with them, you started with friendship. To cultivate the spirit of, we must be friendly with people. Tunapaswa tuwe na urafiki na watu. Wewe hauzungumzani na jirani wako. You never speak with your neighbor. Unachukia mtu wa dini nyingine. You just hate people from other religions. Hauwezi kumsalimia. You can't greet. Hata hauwezi kushake mkono yake. You can't even shake their hand. Ukiona watu wa Jehovah Witness hata hauwezi shake mkono yake. See Jehovah Witness people, you can't. Unatoka na maji unamwagia. Sasa siku gani utamhubiria Yesu? You must be friendly. You must be friendly. Lazima uwe na urafiki. Because you know what you know. Sababu unajua kile unajua. Praise be friendly. Kuwa na urafiki. Msikize.
listen to them, people turns out one. You bring to them one after one. Yes, you will win them to Christ. Muslim, be friendly. A Muslim different. Be friendly. Kuwa na urafiki kwao. Hapana ukimona unaona tu mapepo. When you see them, utamuzungumzia kuhusu Yesu namna gani? How will to them concerning Jesus? Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. Hello. Hello. If you are going to achieve our vision, ikiwa tutatimiza maono yetu, we must be friendly. Lazima tuwe na moyo urafiki. With people. Na watu. And you cannot be friendly when you don't have love. Nawezi kuwa na urafiki wakati una upendo. You must cultivate the spirit of love. Lazima ukuze moyo wa upendo. You must love the people who are created in the image of God. Yakupasa upende watu walioumbwa kwa sura ya Mungu. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. Hatuwezi kufikia wale watu kama hatuna upendo watu wa Mungu tunajidanganya. We can't reach this people if you don't have love. Kwa sababu watu wote Mungu anawapenda. Because God loves every people. Na Yesu alikufa kwa sababu yao. Jesus died for them. Hata huyo mwizi wa kimabavu. Even if you're armed robber. Yesu anampenda. Jesus loves him. Hata huyo kahaba ambao ametoa mimba 100. Even this prostitute who has aborted me. Yesu anampenda. God loves her. Kwa sababu Yesu alikufa kwa sababu yake. Because God Jesus died for them. Hello? Hello. Welcoming them. Kwa kuwakaribisha. We must be friendly. Tunapaswa tuwe na urafiki. It's impossible. Jesus succeeded. Haiwezekani. Jesus succeeded in his ministry katika huduma yake. Because he loved people. Sababu alipenda watu. He loved people. Alipenda watu. He brought solution to them. Aliletea watu solution. The law has already judged people. Sheria ishahukumu watu. Ilikuwa imeshahukumu watu. Ilikuwa ishahukumu watu. Lakini yeye hakuwahukumu. But he didn't. Wanamletea huyu dada. He ameshikwa kwa tendo la usharati. They bring this adulterous lady to Jesus. Sheria imesema. They say the law says. Atakayeshikwa hivi apigwe mawe. Whoever will be found committing this shall be stoned. Na kila mmoja ana jiwe yake kwa mkono. Everyone had the stone. Na Yesu akaanza kuandika tuko mchana. Jesus started writing in the sand. Na akasema yeyote hajawahi kutenda dhambi. And he says whosoever has never sinned. Awe wa kuanza kumpiga jiwe. Let them be the first to stone. Kila mmoja alikuwa anaangusha yake polepole na aondoka. Everyone was dropping in the stone and departing. Yesu hakuhukumu. Jesus condemned. Wewe una maisha ya kujudge watu. Don't have a life of condemning people. Auko gisi uko leo kwa sababu wewe ni wa ajabu. You're not the way you are today. Ni neema ya Mungu imekusaidia usimame. The grace of God has caused you to stand. Hata na wewe kuna mahali kuna maisha uliishi mbele. Even you there was a life that you are living. Hata wewe hapo mbele ulikuwa mbaya sana. Even you before that you are very evil. Ulikuwa mtu wa ukabila sana. You are very tribal. Ulikuwa mchoyo wa kupindukia. You are very selfish. Ulikuwa mtu wa majivuno. You are very proud. Lakini ni Yesu amekubadilisha. But Jesus transformed you. Don't be judgmental. Usiwe wa kuhukumu watu. Kanisa leo linafungia watu wengi mlango. Many churches today are shutting doors to kazi yao ni kuhukumu watu. Their work is to condemn people. Kazi yao ni kujudge watu. Their work is to condemn people. Kazi yao ni kuonesha wengine hawafai. Their work is to cause others to think they're not worthy. Wale wakomwambia Yesu. Them they told Jesus. Anakula na watenda dhambi. He eats with them. Wale watu wa dini. Them that are of anakula na watu wezi. Jesus is eating with thieves. Anaingia kwa nyumba ya mwizi. He's going to dine with thieves. Not welcome anybody. Hawezi karibisha mtu yote yule. When always you are judging him. Wakati ushamhukumu. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. You are pointing finger to him. Wewe dhambi yako utakufa wewe. Sio ndio evangelist hiyo. That is not evangelizing. Show people the love of God. Onyesha watu upendo. Evangelism is all about showing people the love of God. Evangelist ni kuonyesha watu upendo wa Mungu. He died for you. He paid the ransom for you. Alilipa gharama yako. You are already forgiven in him. Ushakuhukumu. You have already judged them. Hallelujah. Na tumefunga milango ya watu wengi. And we have shut doors to many people. Sasa tunaona watu wengine hawafai. Because we see others not worthy. Tunaona watu wengine hawawezi. We see others are not worthy to ku
kukaribisha watu, welcoming people, ni lazima tuwe na roho ya upendo. We have to have a heart. We must be friendly. Lazima tuwe na moyo. Hatupashi kuwa watu wa kuhukumu watu. Sio watu wa kuhukumu watu. Na wewe ni mambo namna gani wewe? What sort of woman are you? Unaingia kwa nyumba saa 8 za usiku. You come back into the house 2 in the night. Wewe bure kabisa wewe. You have no value. Kwa mepuza. Hello? Hello. Sasa huyo mtu utamkaribisha? How will you welcome that person? You must show them love. Lazima uoneshe upendo. Unajua mimi nakufurahia kama my sister. Unafanana kama sister yangu mdogo huko. You look like nikikuona tu. My younger sister, when I see you. Na ka gift unakuja nako. You go there with a gift. Hallelujah. Hallelujah. Unajua nikiona ukivaa kaka hivi ka hapa hivi unatokezelea vizuri. You put on this way you wewe na utumini skirt yako. Kiko kama ka socks unavaa. Wewe moto. Sasa huyu mtu utamhubiria siku gani? How will you preach to this person that we condemn daily? Show them love. Uonyeshe upendo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Acha wao gisi wako. Kama nyele zake anakunja huko achana nazo. Nyele itaenda mbinguni. Will hairs go to heaven? Akuwe na rasta zake achana naye. Let them have the rastas. Apage rangi ya blue, ya green, ya yellow, ya rangi yote anataka achana naye. So whoever they dye the hair leave them. Hello. Wewe na hizi nyele gamna hapana ubiria mtu Yesu. Onesha mtu upendo. So someone not be judgmental. Usiwe unawahukumu hukumu. We cannot reach the community when we are judgmental. Wakati tunawahukumu kila wakati. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. If we want to succeed in our mission as a church, ikiwa tunataka kufanikiwa kwa wito wetu kama kanisa, we must cultivate those areas. Lazima tufanye kazi eneo hizo. Praise be the name of Jesus. Because it's impossible to welcome people. Sababu haiwezekani kukaribisha watu. When you have judged them already. Wakati ushawahukumu. They cannot follow you. Hawezi kukufuata. Romans chapter 14 verse 1 to 4. Warumi 14 moja paka 4. Quickly. Romans chapter 14 verse 1 to 4. Romans chapter 14, 1 to 4. Warumi moja paka nne. Put Swahili. Weka wa Kiswahili. Nataka sote tusome hiyo andiko. Let us all read that reading. Soma kwa sauti. Tusome sote. Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni. Yeye ali dhaifu wa imani. He is weak in faith. Mkaribisheni. Welcome. Sema tenge. Does it say reject them? Yeye ali dhaifu wa imani. Them that are weak. Mkaribisheni. Welcome them. Walakini msihukumu mawazo wake. Walakini. Hiyo ni Swahili gani? Walakini. Ni Kiswahili? Yes. But. Oh. Walakini musimhukumu mawazo yake. But not this. Musimhukumu mawazo yake. Endelea. Mtu mmoja nawe imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu mboga. Bwana asifi. Ukipatana mtu ambao hakuna kitu mwambie wewe na kitu wewe unasikia hiyo kitu? String. Yeye alaye asimdharau huyo asiyekula. Ule ambao anakula kila kitu unakuta akunakula nyoka yake. Sasa wewe unamkula anakula dog. Achana na yeye. Wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye. Endelea. Kwa maana Mungu amemkubali. Kwa sababu gani? God has accepted them. Mwenye anakula na haja kula Mungu ana nani? The one that eats and the one that eats. Now you. Wewe. You. Unakula msota, unakula nyoka. You eat snakes. Unakula monkeys. Why do you eat monkeys? Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. Hiyo chakula ilikataliwa kwa Bible. That food was not accepted in the Bible. Let me read in my version.
Romans chapter 14, 1 to 4. Accept the one whose faith is weak, without quarreling over disputable matters. One person's faith allowed them to eat anything, but another whose faith is weak eats only vegetable. Hallelujah. Hallelujah. Unasikia vitu? Do you hear those things? Hii ni majadiliano katika imani. These are the dealings. Kuna mtu mwingine imani yake iko hapo chini. One whose faith is weak. Yeye anajua mboga ndio mboga. They know that vegetables. Acha kule mboga usimkuu. Atagrow tu kwa muda. They will just go and go the vegetables. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. Ambao na question kila kitu ili toka wapi hii nyama ilichinjwa namna gani wewe how was this meat slaughtered who slaughtered it hii ilichinjwa wapi achana tu na yeye where was it slaughtered acha shule mtengenezee mboga tu hivyo bila na bila nasema usilete mazungumzo ya quarreling majibizano usilete mazungumzo ya majibizano the one who eats everything must not treat with contempt the one who does not And the one who does not eat everything must not judge the one who does, for God has accepted them. Yule anayekula kila kitu asihukumu yule ambaye hali kila kitu, na yule ambaye hali kila kitu asimhukumu yule ambaye anakula kitu, kwa kuwa Mungu amewakubali wote. Who are you to judge someone else's servants? When nani kumhukumu mtu mwingine? To their own master, servants stand or fall, and they will stand. For the Lord is able to make them stand. Mm-hmm. Put verse 4 in Swahili there. Verse 4 in Swahili. Wewe unani unayemhukumu mtumishi wa mwingine kwa bwana wake mwenyewe yeye usimama au uanguka naam atasimamishwa kwa kuwa bwana aweza kumsimamisha. Praise be the name of Jesus. That was the point number one. To open, to welcome the community with an open point. Ya kwanza kukaribisha jamii na mikono iliyo. Usianze kuhukumu watu. Don't start judging people. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. Wakati unaanza hukumu mtu atakufuata namna gani? When you start condemning and judging people, how will they follow? Kuwa na roho ya upendo, penda watu. Have a heart of love, love people. Kuwa na lugha ya kupenda. Usione wewe nje uko juu mwingine. A language to love people. You don't see yourself Just up there. Invite him. Mwalike tu. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. Na Roho Mtakatifu atafanya kazi. And the Holy Spirit will work. Bring the vision again there. Ita maono tena. I'm about to stop. Number two there is. Ya pili. To train an army of people who are passionate about living out God's purposes. To train an army. Kufunza jeshi. Who are passionate about living out God's purposes for their lives are willing to live God's purposes. 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. Timothy wa pili, I'm about to stop. Just give me a few minutes. Second Timothy chapter 3 verses 16 and 17. To train an army of people, kufunza jeshi la watu, who are passionate to live, waliojitolea kuishi, God's purposes, maksudi yake Mungu. Are you willing to live God's purposes? Je, uko tayari kuishi? Are you willing? Unatamani? Unatamani kuishi maksudi ya Mungu? Because sometimes you yourself you are not willing. Sababu wakati mwingine wewe mwenyewe utamani. But if you are willing to live a God's purpose. Kiwa natamani kuishi mapenzi ya Mungu. This verse, this scripture, and iko hili will bring it to you. You can read it. Tasoma. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwabadilisha katika tafsiri nyingine maandiko yote matakatifu yameandikwa kwa uongozi wa Mungu na yanafaa katika kuwafundisha ukweli kuonya
kuaisha makosa na kuongoza watu waishi maisha adili ili mtu wa Mungu awe mkamilifu na tayari kabisa kufanya kila kazi njema. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. Truly understanding of that scripture, kwa ufahamu wa andiko hilo, for somebody to live godly, ili mtu aishi kwa njia kiungu, the Bible doesn't say, Biblia haijasema, pastor will have a stick, pastor atakuwa na fimbo. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. Pastor will be following you wherever you go. Mchungaji atakuwa nakufuata kila mahali unaenda. Ataandika maskari wa kuanza kuchunga. He will ataandika maskari to guard. CID wa kutafutisha mahali pote. No. CID to take you everywhere he wants you to go. The Bible doesn't say that. Biblia haijasema hivyo. Ya kwamba nitakufuatilia mpaka kwa nyumba yako. That I will follow everything you do till your house. Mahali pa kazi nikuwe na watu wa kuuliza habari zako. Where you work I will go and ask. But the Bible says in this scripture. Biblia imesema katika 2 Timothy chapter 3 verse 16 17. Timotheo wa pili 3 16. All scriptures is breathed out by God. Yametolewa na pumzi ya Mungu. Kila andiko ni pumzi ya Mungu. Every scripture is breathed out by God. By God and profitable for teachings, for reproof, for correction, and for training in righteousness. Na yanafaa katika kufundisha, ukweli, kuonya, kusahihisha makosa. That the man of God ili mtu may be complete, awe mkamilifu, be equipped, na awe tayari, for every good work. Fanya kila kazi jema. Hello. All in ministry. Na tumeitwa katika huduma. We are called to serve through ministry. Tumeitwa kutumika kutupitia huduma. In other words, we are called to serve. Kwa maneno mengine tumeitwa kutumika. When you go to scripture, na unapopitia andiko hili, the scripture itself, andiko lenyewe, it's able to train you. Linaweza kukufunza for good work. Kwa kazi ya Mungu. Kwa kazi nzuri. Kwa kazi nzuri. It means when you go through scriptures, mansi utakapopitia maandiko, it train you, inakufunza what to do, kile cha kufanya, and what not to do, na kile cha kutokufanya. It train you, itakufunza what God love, kile Mungu anapenda, and what God hates, na kile Mungu apendi. The scripture andiko corrects you, inakusahihisha, rebuke you, inakuonya. In our day churches, kwa kanisa zetu za siku hizi, kama pastor hajasimama, if a pastor hasn't stood, wewe msichana, you lady, Mungu amenionyesha, God has shown me, Jumapili saa 3 saa 4 Sunday around 9 or 10 ulikuwa na mubaba mahali fulani, you are the man somewhere, akakuweka kwa gari na viti ya yellow, and they play, na tukaenda naye, and aka, you went with them. Kama hujasema hivyo, if you haven't said that way, hata useme maana nataka kutubu, anakauka kama mtakatifu alala kwa mlima na Musa siku 40. Repent, they dry up like the holiest of holiest to sleep in our day. One, the way the devil has hardened the hearts of people, kwa siku za hizi si ona jinsi shetani amefanya mioyo za watu zimekuwa ngumu. Atasikia andiko nasema wanaoishi vitu hivi, even if they hear when you go in Galatians the 5 wa Galatia 5 verse 22 there, unaona matendo ya mwili, you see that, na namalizia kusema wanayoishi matendo haya, it tends to say that hawatarithi ufalme wa Mungu. They will not, lakini kuna mtu anakuangalia tu, but this looking at you in the eyes, anataka kumwambia I saw you yesterday, he wants you to tell them nilikuona jana, with that lady na mwanadada huyo, na mkaingia guest house, and went guest house. Na Mungu amenionyesha hiyo room ilikuwa number 13B. Can you come here? Unaweza kusonga hapa nikuombe? Anabaki tu kwanza. Wewe nasema tena. Ndio na mtu anakia polepole sasa. People mpaka unabii. Dambi anajua aliconsume. Vitu ambavyo anaishi mpaka wampatie unabii. Unabii kwa nini, kwa kitu unajua? Unabii inakuja kufunulia vitu haujui. Prophecy comes to reveal things that you do not know. Bwana siwe. Inakuja kupea mwelekeo. It comes to, lakini watu kusudi watubu dhambi. But these people for them to repent. Mpaka nabii aanze kuita watu. The prophet has to start calling people. Nimekuona wewe. I saw you. Tarehe 19. On 19th. Ulianguka. You fell.
Kiasema wait watu wote ambao wanajua wako na shida wakuja haraka. Kila mtu anakimbia na ogopa wasimtaje. They have a problem, let them come. They all come so that they cannot be. It's a conviction. Kutubu ni ushawishi. And the word of God has the power. Na neno la Mungu liko na nguvu. To rebuke us. Kuonya kila mtu. Kutukemea. Kutukemea sisi sote. Wewe unakuja kanisani. You come to church. Unataka uone Mungu. You want to see God. Unataka kutembea na Mungu. You want to walk with na God. Na kila siku neno la Mungu linaukemea. Every day the word of God repeats. Lakini wewe ni msantu mtakatifu. But you are holy. Na huwezi kubadilisha. Na Biblia inasema neno la Mungu. And the Bible says lina uwezo kufunza. Is able to teach. Lina uwezo ya kukurudisha kwa njia. Is able to take you back to the right path. Lina uwezo ya kufunza. It's able to teach you. Lina uwezo ya kukemea. Able to rebuke you. Na lina uwezo ya kufunza kazi nzuri. It's able to teach you the speak the name of Jesus. Bwana asifiwe. As we go to the word God, tunapoenda kwa kazi ya Mungu. You have to reach a point. Yakupasa ufike mahali. I will be doing this for God. Nitakuwa nafanya haya kwa ajili ya Mungu. I will be doing this. Nitakuwa nafanya kwa sababu hayo yenyewe inakuonesha kitu unaweza kufanya. Because it shows you what to do. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. Verse 17. That the man of God may be complete, equipped for every good work. Ili mtu wa Mungu awe mkamilifu na tayari kwa kazi kila kazi njema. It equip us. Inatuwekeza. Neno la Mungu. The word of God. Inakupea vitu ya kuzungumzia mtu. Give you the things to speak to people. Pastor, sijui nitasema nini. Pastor, I don't know what I'll say. Sijui nitasema. Au unajua utasema nini? You don't know what you're going to say. Na neno linasema ya kwamba it equip you. And the word says kwamba itakuwekeza. Inakuekipe, inakupea. It equips you, it gives you. Inakupea vitu ya kutumia huko nje. Gives you the things to use, the tools to use out there. Pastor, sijui nitasema nini. Pastor, I don't know what I'm going to say. Huko kanisa miaka 5. You are in church for 5 years. Lakini haujui utasema kitu gani. And you don't know what you're going to na say. Na neno la Mungu linakuequip. And it is the word of God that equips you for good work. Kwa kazi njema. How are we going to meet our vision? Tafikiaje maono yetu? When you are 5 years in church. Wakati miaka yako 5 kanisani. You are 10 years in church. Miaka yako 10 kanisani. Lakini hauwezi tu kuambia mtu Yesu anakupenda. But you can't just tell someone simply that Jesus loves you. Hauna hata mstari mmoja. You don't even have one script. Miaka 10 kanisani. 10 years in church. Lakini wengi wakoanza kusema sione Mungu. But you're the first to say I don't see. Sione Mungu hapa. I don't see God. Na Mungu akamwambia Joshua. God told Joshua. Mimi ndio nimekuita. I'm the one who called. Na nimekuahidia. And I promised. Nitakuwa na wewe jinsi nilikuwa na Musa mtumishi wangu. Will be with you the way I was with Moses. Lakini hii kitabu ya But this book of law. Uitafakari usiku na mchana. Meditate upon it daily. Na ufanye kulingana nayo. And do according to it. Kwa mambo yako yote. You will succeed in everything you do. Aitoshe kuitwa. It's not about being called alone. Aitoshe kusema Mungu ameniita. It's not enough to say God has called. Ni andiko gani unajua? What scripture do you know? Ni andiko gani unatembea kulingana nayo? What scripture do you walk according to? Ni andiko gani nasukuma maisha yako? What scripture propels you? Hata kama Mungu alikuita. Even if God. Lakini hauna hata mstari mmoja. But you don't even have one. Unaendelea kuishi kama watu wa kijiji yenu. You start living like your people in a village. Unaendelea kuishi kama watu wa familia yako. Na uko na miaka 10 ndani ya kanisa. Hakuna mabadiliko yote. And you have 10 years in church and how are you going to succeed? Je, utafanikiwa aje? Mungu akumficha Joshua. God didn't hide. Akamwambia Joshua, mimi nimekuita. He told Joshua, I have called you. Uliwahi kuona jinsi nilitembea na Musa? Did you see I walked with Moses? Uliona miujiza nilifanya na Musa? Did you see the miracles I did with Nitakuwa Moses? Nitakuwa pia na wewe kama yeye. I will be with you the way I was with Lakini kitabu hii ya sheria zangu. This book of law. Kanuni zangu. My principles. Kanuni za ufalme wangu. The principles of my kingdom. Uzishikilie. Hold on to them. Ishi kulingana nazo. Live according na to them. Na kila kitu. And everything. Itakamilika na wewe. Will be well with you. Hello. Hello. Toka nimeokoka sijawahi kuona kitu. Uliokoka uje kubadilika. Since God saved, I've never seen you are saved but you've never changed. Kontra sasa hata wakati uje ukoka ulikuwa unafanya vitu openly. Kile kitu kilibadilika sasa unafanya vitu kwa ufichi. The thing that has changed that before you got saved you are doing things openly now you do them in hiding. Ukikuja kanisani unaona tu wa brothers wote wanakuwa wa nani? Ukiona kila brother tu unaona tu. Wewe kazi yako ni kuangushaka wa brother tu. When you see any brother in church your work is just siri tu. Sio unakuta vijana wote wameanguka. Every mtu mmoja ameangusha wote. One person has caused all the boys in church to fall. Mbele fanya openly.
Saka nisani sasa hallelujah. Nina kaandiko sijaelewa vizuri brother. Saidia nielewe vizuri. Ameanguka. Mtu alikuwa na moto. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. Brother alikuwa mkora huko nje akiingia kwa nisani anafanyia ukora kwa madhabahu. Brother that was coming. Najua napenda ka sauti yako eh. Habari nyingine inaendelea. People in church inakuwa ya siri. What to understand now the seat open before getting saved na, becomes a secret. Umuone namna gani? And want to see God. How will you see matendo yako sio ya ufalme wake? Your deeds are not of his kingdom. Hawezi kuleta watu katika ufalme. To bring people in the kingdom. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. If we want to achieve our vision. Ikiwa tunataka kutimiza maono yetu. We must be transformed. Lazima tugeuzwe. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. Because the word of God will rebuke. Au itaji mimi nikuje ukemea tena kwa nyumba yako. Neno la Mungu litakukemea, doesn't need me. Si neno nakueleza kwamba wanaoishi mambo haya hawataona ufalme wa Mungu. The word says that them that live this thing they will not see the manifestation of the kingdom of God. Hata na udhirisho wa ufalme wa Mungu. Praise be the name of Jesus. Bwana asifiwe. The word of God teach us how to conduct ourselves in the kingdom of God. Jinsi ya kujielekeza katika ufalme. The word of God corrects us. Neno la Mungu linaturekebisha. Without human intervention. Bila kuingiliwa kati kwa mwanadamu. The word of God trains us. Neno la Mungu latufunza. The word of God rebukes us. Neno la Mungu latukemea. Na wakati na kukemea useme kwamba pastor alinyubiria mimi leo. When it rebukes, you don't say pastor's preaching by about the way, me today. Papa Shimari. Kweli nilikuja kubiria speaker. Did I come to preach today? Pastor, kwa ibada ya kwanza ulikuwa unahubiria hizi microphone. Pastor, in the first service, were you preaching to this? Mniangalie vizuri, niko naohubiria nyinyi. I'm preaching to you. Si ubirie kiti. Not to the seats. Na kuhubiria wewe. But I'm preaching to you. Pastor alikuwa alisikia historia yangu akaanza kunihubiria. Tezo story ianze kuzihubiri. Niletee hizo mfano. Praise be the name of Jesus. Because the word of God iko na uwezo ya kutusaidia. By the grace of God, kwa neema ya Mungu nafikiria kwamba because of time, tutaendelea next Sunday Mungu akitujalia neema. We just bring back our vision there. Mali tunasema, kwa sababu hapa tunazungumzia about welcome the community with an open arm. Tumezungumzia number 2 to train an army of people who are passionate about living out God's purposes. Number 3 ambao tutakuja kuzungumzia, then to give that army an outlet for sharing the love of Christ through outreach and mission. Praise be the name of Jesus. Hiyo itakuwa number 3 ambayo kwa hiyo vision yetu. That will be the that thing in our vision. Ambao naamini kwa neema ya Mungu. That I believe by the grace of God. Tutakuwa tunaizungumzia hiyo siku nyingine. We'll be able to speak about it that other day. Na tutakuwa tunazungumzia the blessings of commission. Na tutakuwa tunazungumzia kuhusu baraka ya commission ya wito. Baraka ya wito. Praise be the name of Jesus. Bwana because sifia. Every commission has a blessings. Sababu kila wito iko na baraka yake. Praise be the name of tutakuwa tukizungumzia hiyo Sunday Mungu akitusaidia. We spoke about it on Sunday when God graces us. Na tutakuwa tukizungumzia our core values and we'll be talking kuhusu vipengele vyetu which your life must abide ambavyo maisha yako inapaswa ielekezwe nazo for us to reach our mission and vision ili tuweze kutimiza maono yetu and to be seen by God na tukaonekane na Mungu like his servant kama watumishi wake in his field katika nyanja hii. Be on your feet now. Tusimame sasa. Kifungu cha pili mstari wa 19. After God has created every